wakati tuliitwa huko Bomas, tulikuwa tumekubali ya kwamba BBI ni kitu mzuri. Na ile karatasi ilitoka Bomas, hatukuona ubaya wake. Ilikuwa sawa. Mambo yote, hata hiyo kiti moja ya Prime Minister iliwekwa hapo, hatukuona kitu mbaya. Lakini kidogo kidogo, kuliko tuone ile jopo ambao rais aliteua, tunaanza kuona huko walianza wapi Kisii. Kisii hizi tukiangalia ati ni tsunami siasa. Wakaenda Kakamega, story ni hiyo hiyo. Mimi nikasema, nikaambia wenzangu, jameni wacha tuingie huko kwao, tusikie kama ni ile BBI. Tukaingia Mombasa. Mombasa tukaona ni ile story tu ya siasa, ya rege, ya vitu vingine. Na ni de alimoto meki jwe mila mwe kwa hiyo ni wala rege diyo. Hasa rege kidogo kidogo tukaingia Kitui. Kitui ni ima dae kolile jika ilete vete ili. Da haru kile na spidi kukira federa. Gekola jika ilete yote kuhu. Hasa nikasema wana mwajika lidia de kuhu ule. Simuta kuja kwetu. Sasa Meru jana acha sasa jio kwetu. Jamani ile aibu tuliona. Lineup imepangwa. Ati hao ndio serikali ya kesho. Na wale anawaita ni yule mtu tulishinda. Me I want to declare here in Kinamba. Raila Odinga, you are not going to decide who are the leaders of our region. Eh? Ati tuone leo Raila huo huo, sijui Peter Kenneth, sijui nani. Na wale wote napigisha laini, ni wale watu wote wamekataliwa na Raila. Kaidoto yake hiyo. Tuna moto wa muhuru. So hakuna, by the way, wacha nikuambie. Mimi nilishangaa Raila anadanganywa na hao viongozi mchana. Viongozi ambao walianguka, sijui Atuoli, sijui Murathe, sijui nani. Hawa wote hata makula ya bibi zao hawawezi wakagarantii mtu. Na hata sasa ndio atamfanya Raila president. Hiyo uwanja